unachangamkia kwamba kiongozi wako amefanya. Lakini kabla ya kuendelea zaidi, acha nimpishe huyu mwana sporti atujuze kisporti, kisha tutakuwa tunasonga mbele. Saa 5 dakika 32 zimekatika kwenye saa za Afrika Mashariki. Hivi ni vipasho vya sporti. Ujambo mwana sporti na karibu kwa vipasho awamu ikiwa ni ya saa 5. Nahodha na kipa wa Gor Mahia Jarem Onyango amesema atastaafu kutoka soka mwishoni mwa mwaka huu na hata kuwa miongoni mwa timu hiyo mwaka 2017. Onyango ni mchezaji aliyekaa Gor Mahia miaka mingi zaidi. Onyango alikuwa kipa nambari moja hadi mwaka 2015 kabla ya kupokonywa majukumu na Boniface Oluoch. Tukizidi kuzama kwenye vipasho awamu hii, defender Western Stima Josh Onyango ameonyesha kujiunga na Gor Mahia baada ya kushiriki katika timu ya Gor Mahia katika kombe la kuadhimisha makumbusho ya kijana Raila Amolo Odinga, Fidel Odinga. Onyango alikuwa nguzo muhimu kwa Stima msimu jana na kupelekea kusakwa na vilabu kadhaa vikiwemo Gor Mahia, Tusker na AFC Leopards. Stima wamempoteza defender wao Dennis Sihai aliyeelekea AFC, huku Brian Arasa, Kenneth Muguna, Gabriel Andika na Bernard Ondiek wakiwindwa na vilabu vingine. Mwenyekiti wa mabingwa wapya wa ligi kuu nchini Tusker FC James Musyoki amesema anaamini timu yake itafanya vyema katika kombe la vilabu Afrika msimu huu. Tusker wataanza mashindano hayo dhidi ya AS Port Louis ya Mauritius na Musyoki anaamini watafanya vyema. Msimu 2012 waliwekwa dhidi ya APR ya Rwanda na wakaondolewa baada ya kulazwa goli 1-0, na msimu 2013 walimenyana na Al Ahly ya kutoka Egypt ambapo walipoteza magoli 4-1. Lakini mwenyekiti huyo amesema watajitahidi msimu huu ili kuleta matokeo bora. Mwendo wa saa 9:30 kwa vipasho zaidi. Imekuwa wako Ivan Odohi ukiwa na muda defender wa kutajika. Mimi niko na muda defender wa kutajika. Jeshi ni la timu gani? Hii ni timu ya taifa Kenya. Wewe sasa ni gwiji wa timu ya taifa? Defender mwenye wa timu ya taifa Harambee Stars. Msimu huu watu wana soka wako wapi sasa? Msimu huu watakuwa wanasherehekea ama bado kuna mechi ambazo wanasema? Msimu huu labda unauliza Uingereza ama humu nchini? Humu nchini hasa. Humu nchini nadhani ni mapumziko, hata ligi ilifika kikomo. Kwa hivyo wako mapumzikoni siku kuu hii. Nadhani Februari watakuwa kirejea kwenye ligi kuu nchini. Na wewe je, uko na mpango gani Christmas? Maanake sasa imesalia siku moja. Mimi sasa ni kuondoka, naondoka. Naelekea kusherekea zangu. Unajitoa na familia? Unajitoa? Najitoa. Anaitwa all round man. Asante sana. Unashikilia hapo, endelea, lakini usiondoke kwa sasa. Boniface Lumumba upande ule mwingine anifahamisha kwamba anatuandalia kakitu sisi wale ambao tumesalia hapa. Kwa hivyo kuna kitu nisubiri. Subiri. Usiwe haraka kuondoka. Sawa. Haya, asante sana brother. Christmas njema. Shukrani sana. Haya, anapotoka hapo huyo bingwa, tunazidi kusonga mbele, bingwa mtajika sana masuala ya sporti, na tunazidi kuichangamkia masuala ya kumulika. Wewe unamulika county alafu unanifahamisha maendeleo yapi ambayo umeyaona na mambo yanakuwa sawa tena zaidi. Mulika County, ni maendeleo yapi umeona katika eneo au kaunti yako?